tumepata ripoti ya kuwa kuna watu wanatishiwa wakati wanaongelea kuhusu hili swala lililoibuka. Wanatishiwa ya kwamba wakiongea wanaweza pelekwa kotini ama wanapatiwa vitisho wasiongelee hili swala. Sasa sisi tumesema tunaamua kusema ya kwamba hili swala tutaliongelea mpaka ile siku itabainika ya kwamba ukweli umebainika na kuwa pesa za mwananchi hazijafujwa. Na pia kama vile mwenzangu amesema, sisi tunapatia county government 1 week, wiki moja, watoe hizo audited accounts za hizo pesa za COVID-19. Tujue ni pesa ngapi zilitolewa na zimetumiwa kwa njia gani. Na wasipotoa hizo audited accounts, sisi tutapanga maandamano. Tutakuwa na maandamano kila wiki mpaka ile siku ibainike ya kwamba ukweli uko wapi. Na ningependa pia kuambia wananchi wa Taita Taveta ya kwamba hawa viongozi ambao sisi tuliwachagua watufanyie kazi, wananchi nafaa kwamba wameajiriwa na wananchi. So kama wananchi, we have to hold these leaders accountable. Watueleze ni kwa nini pesa, ripoti kama hizi zinatokea, county imenyamaza, assembly inanyamaza, alafu wakati wameona watu sasa wameanza kukasirika, sasa ndio wanaanza kupanga vikao. Ambalo jambo la kutamausha ni kwamba tumeona stakabadhi hizo, tumeona hizo nakala, ni kwamba matumizi haya yametumiwa kwa njia ambayo si sawa. Na zilisambazwa toka wiki iliyopita Ijumaa, na zikazua mjadala katika redio za humu katika kaunti yetu, zikajadiliwa kwa kipana na kirefu, na wananchi wengi wameghadhabika, na kama mashirika sio serikali tukaona ni vema pia hili swala pia tuweze kulivalia njuga. Jana tukashtuka kwa sababu baada karibu kipindi cha wiki moja serikali ya kaunti imetoa taarifa yao ikisema kwamba habari hizo zinazoenezwa, stakabadhi hizo ni gushi. Hasa swala la kushangaza ni kwamba wamekuwa wapi kwa hiyo wiki mzima, na wengi wao kwa katika hizi matawao katika mitandao ya kijamii. Na kama kweli hizi stakabadhi ni gushi, basi tunaomba serikali ya kaunti kupitia kwa wizara ya huduma za afya iweze kutoa taarifa kamili ya matumizi ya hizi pesa ngapi imepokea na pesa hizo zimetumika kivipi. Hayo ndio tunaomba kama mashirika yasiyo ya kijamii, kwa sababu inasikitisha sana. Kuna watu wamepoteza ajira wakati huu wa corona, chakula cha msaada ambacho wananchi wale wanaojiweza waliweza kuchanga, chingine ambacho tulipokea kutoka kwa serikali kuu hakikutosha jamii yote Taita Taveta County. Na wakati unasoma stakabadhi ambazo zinaashiria matumizi ambayo hayaeleweki, kama kwamba kuna kampuni zilizotumika kwa maisha ya watu kuzunguka kwa kaunti, na wananchi wanashtuka sababu hata wengine hatukusikia huo hiyo hamasa ikifanywa. Ukiangalia kuna ile hiring of tents, inaambiwa hata kukutana saizi kwa wakati wa corona watu wanakutana hata ni 15 ikiwa ni jambo la dharura ikibidi. Ukipiga hiyo hesabu ya hizo tents ambazo zimeweza kukodishwa kwa mikutano hii ya wananchi kwa kaunti nzima haiingiani. Kwa hivyo jambo ambalo limetushtua sana, kuna wananchi kwa hii kaunti hata waweza kujilisha wenyewe ni shida. Kupata hata chakula cha mchana ama sasa asubuhi ni shida. Walohusika kama kweli kuna watu walichukua hizi allowances, walijilipa, I think county ingeweza kupeana kipaumbele hata waone, wangeongeza hata ule, hata ningeona kwa hiyo budget kumeandikwa relief food imeenda na milioni 20, hata ningesema tafadhali. ICU kikala hospitali yetu, isolation centers yenyewe bado haina vile vifaa vinavyohitajika kamili. Hatujaona matumizi yale yakiwa yamelenga kweli ya kusaidia kaunti hii kujithabiti. Ukiangalia takwimu zinaonyesha kwamba kila uchao watu wanavyopimwa, watu wanaongezeka. Na kaunti haijaachwa mbali. Hii ni kaunti ambayo iko katika mpaka. Lori hapa kila siku zinapita. Na kama tunazafanya hayo ambayo tuliofanya kama ni kweli, basi itakuwa shida sana. Mimi ningeomba serikali ya kaunti na shirika la DCI na EACC iingilie kati, ifuatilie
hii ripoti iliyotoka tujue kama ni ukweli ama ndio hiyo gushi vile wanasema. Na ningeomba mashirika yote kwa ujumla tushikane na tuongelee hili swada mpaka tulimalize. Asante. Tuona serikali yetu ya Taita Taveta imeenda kujisahau na majukumu yao. Kwa kiasi ya kwamba paka iwe serikali kisheria ni lazima shirikiane na mashirika haya yote mengine ya kidini na ambayo si ya kiserikali kutenda kazi. Lakini wamejisahau kiasi ya kwamba wanafanya mambo ambayo hata hayajulikani. Kimoja tu kuhusiana na hii stakabadhi iliyotoka. Tunataka tuambie hivi. Wakisema ya kwamba ni gushi, tunataka tuone ile ambayo si gushi. Na tujue yule aliyotoa hii gushi ambapo imetoka kwa serikali ni nani na achukuliwe hatua gani ambao ametoa ripoti gushi ambayo imeleta taharuki yote hii kwetu sisi sote watu wa Taita Taveta. Maana pesa haikulengwa kwa serikali, ililengwa kwa wananchi wa Taita Taveta. Ni lazima haki itendeke. Na lile ambalo limekuwa ya kwamba serikali ya Taita Taveta imejisahau mpaka inapuuza mashirika yasiyokuwa ya serikali pamoja na mashirika ambayo ya dini, ni ya kwamba wajue ya kwamba wako pale kwa muda mfupi na watendee wananchi haki. Si mambo ya kwenda kujiamulia wao peke yao na kudharau hao wengine wakijiona wao ndio wenye uweza kabisa. Kwa hivyo cha mno ni lazima tufuatilie hii ripoti kamilifu na matumizi yake na haki iweze kutendeka kikamilifu.